wanasemaga kwa mpakalago hakuna burudani. Jitamkanye ni hatari. Baada ya filamu ya Mzimu wa Kijiji kuteka hisia za walio wengi, sasa Megatune Media wanakuletea filamu nyingine mpya kali zaidi itakayozinduliwa tarehe 19 mwezi wa 5 2024 kuanzia majira ya saa 12 za jioni hadi saa 6 usiku ndani ya ukumbi wa Magereza Pub Kayanga. Uzinduzi huo utaambatana na burudani kibao kutoka kwa wasanii wa ndani na nje ya mkoa wa Kagera kama vile Tik Tik Tikasha, Mzee wa Katoto. Katoto, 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 Katoto. Freddy Music. Freddy wanafikiao. Mjuao Baba Kaija. Cheza piano rakia ya na Baba Kaija. Na wengine kibao. Na kiingilio chako ni sawa na bure kama unamsukuma mlevi kwenye mtelemko, yani 10,000 VIP na mzunguko 3,000 tu. Unakosaje sasa? Tiketi zinapatikana katika ofisi za Megatune Media Kayanga. Wai sasa jipatie tiketi yako mapema. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0628188670. Imedhaminiwa na Nyati Enterprise, watengenezaji wa kinywaji safi cha Super 5 Vodka, Malezi Bora Shop, TSM Printers, wataalamu wa kufuma masweta na kudalizi t-shirt, DRK General Mechanics Limited, Kahama Fresh Limited, Twizwize Oil na Msukuma Mchele, pamoja na Karagwe Cable TV. Unapangaje kukosa? Don't plan to miss it. Kokwe, osikosepo. Come on, you're